Bon appétit. Bunga, angala karove wanyalo, kata pata ferere, ni mami amu kalemi, niko mie. Toka pae. Konesanse njo tu, nisha wana nata wangu, niko mie. Nata wangu anaona. Mabari nabakia ngapi? Haita bakia, itaisha. Niko na ranforsio. Itaisha? Na itaongeza, ni mambia benlete duzi mbilu, liba uzie. Bali sema makuta ilisha kumbao na sezi. Lete mabari de duzi mbili. Bari de duzi mbili. Ok, tatu. Mbili, mulisema jana mbili. Hapana, msikuwa na changer. Mimi sita changer mimi mloko. Okay. Hapo niko nakwambia. Ule alikuwa na equipe de base. Kesho kukule equipe de base. Yeye anaanza atakule vendredi. Eh bwana, muona pima gravier? Biko na pima na kusukula. Hii ni buroti ngapi deja? 145 so. Huko na pima kuburoti acha ya so. Tunapima 10 so. Okay, sawa. Na kusukula mbona sukula? Ndio.